Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhaji Nasor, niko katika kata ya Ziba, kitongoji cha Uliasheli. Ikiwa leo ni tarehe 5 mwezi wa 5 mwaka 2021. Alhamdulillah rabbil alamin. Tuko katika sadaka iliyotolewa na watu wa Oman chini ya usimamizi wa Alkhair Community. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akubarikini kwa juhudi zenu. Tuko katika ukabidhiaji wa kisima ambacho ni kisima nambari 44. Alhamdulillah kimekamilika vizuri kabisa. Na hawa ndio akina mama ambao ni wakazi wa eneo hili kama wanavyoonekana na hawa waliopo. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa hili. Shehe, tuchote maji hapo, tujaze vyombo hivi tuone kama maji hapo kweli. Nama la Khnasor, kama unavyoona, alhamdulillah, hawa ndio akina mama wa eneo hili na maji yanapatikana kwa wingi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kama anapochotwa hapo. Sisi hatuna cha kuwalipeni kwa sadaka ambayo umeitoa hapa, isipokuwa tutazidi kuombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kuwalipa kila la kheri. Tutasoma ayatukursi moja na kisha tutaomba dua al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sadi dua. Ar-kursi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhu sinatun wa la nawm law ma fi samawati wa ma fil ard man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima syaa'a wa sa'a kursiyyus samawati wal ard wa la ya'uduhu huwa al 'aliyyul 'adzim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sallallahu ala sayidina Muhammad fil awwalin sallallahu ala sayidina Muhammad fil akhirin sallallahu ala sayidina fi yawmiddin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub 'alaina ya maulana innaka at-tawwabur rahim. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat wal ahya'a minal amwat. Rabbana innaka karim mujibud da'wat ya qadhiyal hajat ya kafil muhimmat bi rahmatika ya arhamar rahimin sallallahu ala sayidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Shukran sana, tunashukuru kwa hili. Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri ambao umetoa sadaka yenu hapa. Na hizi ndio nyumba za wakazi ambao tunategemea watakuja kutumia maji hapa, lakini pia upande wa pili pale kuna nyumba zinavyoonekana. Alhamdulillah, na nyingine ziko upande wa pili wa barabara, maana ni jirani na barabara. Alhamdulillah rabbil alamin. Basi wakina mayo, mnaweza mkabeba maji na mkaenda nyumbani. Tunashukuru sana. Huduma imekamilika hapa, kuna kamba, kuna ndoo. Kinatakiwa tu chenyewe kitunzwe ili kidumu. Kama kuna namna ya kufanya ili kiweze kukaa muda mrefu, basi tunatakiwa tufanye vitu kama hivyo ili kiweze kudumu muda mrefu. Asanteni sana. Mtushe mayo. Alhamdulillah, alakhi, kama unaviona maji ni mengi na kina mama wamejaza vyombo vyao na kuna vingine vimesalia hapa. Alhamdulillah, tunashukuru kwa hili. Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri. Asalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.